Pwani mwa Kenya ni kwamba wakazi wa Chakama mkoa wa Magarini wanadai kuwapigia kura viongozi ambao watamaliza uvamizi wa wanyamapori katika makazi yao. Wanadai uvamizi huo unaleta njaa na ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Kulingana na wakazi hao, zaidi ya ndovu 150 wanahamia Savo Magharibi kuvamia eneo hilo. Emily Mora na maelezo zaidi. Wakazi wa Chakama huko Magarini wanadai kuwa watawapigia kura viongozi ambao wataleta maendeleo na kumaliza uvamizi wa wanyamapori. Uvamizi wa wanyamapori unaleta njaa na kutishia usalama kwenye eneo hilo kwa muda sasa. Albert Chome ambaye ni kiongozi wa kijiji hicho cha Kanduru akizungumza kwa niaba ambao walihudhuria mkutano huo wa siasa hapo jana, alisema kuwa uvamizi huo umeleta umaskini. Changamoto ambazo tunapitia sana ni ukame umeathiri sehemu hii, kiasi ya kwamba imefanya mpaka ndovu wanakuja sehemu hii, na ile kilimo ambacho sana tuna kwa sababu tumekosa mvua kwa muda mrefu, ile kilimo ambacho tunategemea Chakama ni cha unyunyizaji maji mashambani, na kwa sababu ya ndovu ambao wako sehemu hii wamelisha mimea yote ambayo tunapanda kwenye mashamba na imeathiri sana hali ya chakula. Esther Kadenge ambaye ni mwakilishaji wa wanawake katika eneo hilo anadai kwamba wameteseka kutokana na uvamizi huo. Sehemu ya Chakama inaweza ikalisha Kilifi nzima kwa sababu iko na rutuba ya ukulima, na vile vile wako na mto ambao wanautumia hata wakati huu ni kukame, lakini huko chini wanaweza lima. Shida ni kwamba wanasumbuliwa na wanyama. Na mimi nataka kuambia na viboko hawatusumbui. Mwaniaji wa kiti cha ugavana George Kithi analaumu serikali kwa kutotatua hali hii kwa kuhofia kuwa wakazi hao watapigia kura viongozi wazuri. Lazima tuishi hapa, hatuwezi kuja kusumbuliwa na ndovu serikali ikiangalia. Lakini tunajua ya kwamba serikali kwa sababu wanajua huko ni kwa paa, wanawachilia ndovu ili watu wasitoke kwenda mtahi Kagwe.